ajili yangu. Mara unasema unakosa raha kwa ajili yangu. Eti nakupa feelings, mara wakosa usingizi. Ata kukula huwezi, mara wagonda siku hizi. Mwenzio siamini, siamini, mwenzio siamini maneno unayosema. Mara hata account yako utaki nitumie kwa dakika moja. I say never believe mapenzi ya Facebook. I say mapenzi, mapenzi, ah, mapenzi ya Facebook, oh, mapenzi, oh. Zara, unajisikiaje jioni leo kuwa ndani ya Chance Production? Najisikia full happy, najisikia vizuri sana. Yep. Okay, ndugu Raymond Zara, labda tungependa kutambua kwa sasa unakuwa na miaka mingapi na wewe ni mzaliwa wa wapi? Right now I am 18, like, nimezaliwa Congo. Umezaliwa Congo sehemu gani? Like, siwezi jua vizuri because Congo sikuishi sana. Eti haujui vizuri maana Kongo kuishi sana. So, unaweza tuambia sasa wewe umekulia wapi? Yaani umeishi sana wapi? Mahali ambapo nitasema niishi sana because like Africa nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natoka toka sana because nilikuwa mdogo. And lakini zaidi nikisema kweli nilikulia nyumbani lakini kizaidi ambapo nimetipuka kiakili ni Malawi. Yeah. Okay, tunashukuru sana kusikia hivyo. Tunamsikia ndugu Raymond ni mzaliwa wa Kongo lakini amekulia Malawi, yani ni hapo ndio sehemu ambapo ameishi sana. Alienda kule akiwa mdogo hadi akiwa na umri wa umetoka Malawi kwa umri wa miaka mingapi? Like kufika hapa wana kufika Marekani, yani kutoka Malawi kufika hapa alikuwa na umri wa miaka mingapi? Like unajua nitoka like tutasema like nitoka Kongo niko mdogo, right? Nilikwenda Tanzania, nifika Burundi, nifika Rwanda, so nifika Malawi nifika kama miaka 5 tena ndio nikafika hapa. Okay, asante sana ndugu Raymond Zara. Basi kwa kabla tujaendelea na interview yetu, kama kawaida yangu najua ni mtu wa maswali. Kuna swali fulani ningetaka nikuulize ukijibu alafu tunaendelea na interview. Basi kati ya kuku na yai mkubwa ni nani? Oh my god. Yo swali yo. Si sijui sikuza jibu kweli, kiukweli, like inanichanganya. Kuku na mayai. Sana, like, sijui kama no. I know you can do it, you are so smart, man. Uko smart sana, najua utanipatia jibu sahili. Kati ya kuku na yai, mkubwa ni nani? Oh my god, like kuku, don't say my kuku. Kwa nini kuku? Oh my god, because like you know mayai. Oh, but don't smell mayai. Mayai. Kwa nini mayai? No, mayai ndio kubwa because najua like Mungu kabla kuumba kuku alianzia kwanza mayai, right? Are you sure? Wala alianzia kuku, like no, inanichanganya. Like alianzia kuku, maybe sa kuku ikaleta mayai. No, alianzia mayai. No, alianzia mayai, yeah, I'm sure alianzia mayai. And ile mayai ikajitotoa, lakini Mungu ndiye alifanya vile. Lakini like swali hiyo na confuse kweli. Sasa ndugu msikilizaji, naona swali inaleta utata sana. Sijui unaleta jibu gani kati ya kuku na yai mkubwa ni nani? Maana tunajua kwamba kuku ilitoka ndani ya yai na yai ilitagwa na kuku. So hatujui mkubwa ni nani pale. Basi acha tuendelee na interview yetu kama kawaida. Basi ndugu Raymond Zara, tungependa utuambie ni nini ambayo ni una kipaji gani ama unakuwa na
yani unakuwa na vision gani, yani kipaji ambacho una relay on, kipaji ambacho unajua hiki ndio ambacho naona kitaweza kunisaidia kunitoa ndani ya maisha yangu. Yeah, no, like now niko kwenye music and naaminia ukweli kipaji cha music ni kipaji ambacho unajua kitafikisha mbali. Yeah. Okay. Yeah, asante sana ndugu wasikilizaji. Kabisa hapa tuko na Raymond Zara. Acha nikuambie kwamba ndugu huyu alinishangaza sana kabisa. Maana ametoa nyimbo recently, ametia kwenye YouTube. Na kuambia ni kitu ambacho kwangu mimi kilinishangaza. Inaweza kuwa inaonekana kuwa jambo ndogo, lakini kwangu ilikuwa kama vile inanishangaza kidogo. Maana kuna nyimbo ambayo alitoa inaitwaje tena nyimbo hiyo? Mapenzi ya Facebook. Mapenzi ya Facebook. Nakwambia hiyo nyimbo inasumbua kabisa. Alipandisha kwenye mtandao, alikuwa just na 20 subscribers. Lakini yani nyimbo inaenda kama uchawi, na kwa sasa hivi nenda peke yako utazame. Usiamini ya kuambiliwa, lakini nenda peke yako utazama. Nenda kwenye YouTube, andika Mapenzi ya Facebook by Raymond Zara. Ni nyimbo ambayo ameitoa jana tu hapa. Alikuwa ana subscribers, alikuwa ana followers, lakini kwa sasa ukienda ukiangalia na kuambia ni uchawi. You are a superstar. I know that. Yeah. Kuna watu ambao wanakuwa na nyota ya mvuto kabisa. Umefanya kitu kipya kabisa, kitu kizuri, ni historia kabisa. Kwa kama mimi sijaona kitu kama hicho, unapandisha nyimbo kwenye YouTube ukiwa na just 20 subscribers, lakini nyimbo kwa sasa ya juzi kwa sasa inakuwa almost na 1k. Pensa Facebook online, unajua.